jambo hilo hujui kufanya haraka hujui. Utaishi vipi mabarabarani tu? Fuata sheria au sio mke wangu? Ndio. Yaani ukipata taratibu kwanza ni jambo jema. Wajiona kwa wazazi wake. Safi, tunafunga ndoa vizuri. Eh! Hey! Wazazi wake si unajua haya? Eh, nawajua vizuri. Basi kama unawajua tutakifanya kitu kimoja. Atumwe mshenga aende kwa wazazi wake. Mambo mengine yao yamekwisha. Na ndoa ni jambo la heri kwa sababu ni binadamu. Ndio. Kesho na kesho kutwa saizi hapo nacheka naye msiba. Lakini nategemea kwamba anakufia kwa hautakuelewa tena. Sawa sawa. Mimi mjomba ni kuondoe wasiwasi. Ya kwanza nitajitahidi gani na kuweza majibu kufanya swali katika usawa. Na ndo maana nikaja kwako kwa sababu yeye anasema kwenye mkubwa aliyalibiki jambo. Na mimi kwa kuhakiki nitakuwa namtuma shangazi yako aje kupeleleza akimkuta huyu mama bila ndoa. Tutasumbuana wewe na mimi. Mimi siwezi kuangusha mjomba. Ujue mimi ni mjomba wako lakini mjomba baba. Babako yeye kakukimbia wewe. Mimi ndo nimekulea mpaka umefikia hapo. Nikutolea lazima nakupata wewe. Ndio. Ndio, mwasifia huko. Yaani mimi nimekuahidi kwamba lazima nilifanyie kazi. Asante sana. Haya, shangazi. Sema sije ni watoe. Ah, usijali. Na waruhusu. Basi sawa. Karibu. Shangazi. Nitakuja siku nitakaje hiyo. Ah, usijali. Ni watoe sijui. Ah, usijali mjomba. Ah, maana ke naogopa hapo mboga na ugali. Kwambia hivi, toka barua pokee barua nini ile jambo ni laheri mzee. Mola heri nani kaondaje mola heri ile? Tumepita nyumba kibao. Sasa kwa nini usingepeleka katika hizo nyumba zingine nyumba kibao kapeleka huko? Mzee, tunamtaka binti yako. Unamtaka binti yangu? Nakwambia toka bwana kuna, nimekwambia binti yangu muda wake bado kuolewa. Sasa wewe kitu gani unasumbua? Jaribu hata kusikiliza. Nikusikilize nini kwanza? Wewe bwana mshenga gani? Niangalie ulivyo wewe. Angalie eh. Yesulivu, una nini wewe bwana? Mshenga gani? Peleka huko bwana. Wacha upuzi wako bwana. Sasa subiri. Subiri sasa nikuonyeshe kwamba hili kuna watu wanalifurahia hilo jambo na kuna watu wanalichukia. Nisubiri hapo hapo. Wewe mjinga nini mpumba? Nenda bwana. Tena nikuone siku nyingine. Mpumba. Chukua kabisa na madara yako haya. Nikuone unatia. Haya nipe kaifa huko. Kipi kimejiri? Maana nimesubiri wewe nimesubiri. Kuna mbona jamaa haji? Mbona anachelewa? Ah, ule bwana mimi nimefika. Nimeenda mpaka pale nimefika nikaribishwa vizuri. Fika mwelezea bwana kuna 1, 2, 3. Lakini yule mzee huwezi kuamini. Yaani baada ya kukutaja wewe tu nimekuja na jambo letu hili namtakia hili binti yako mama. Yaani kama mbogo nimempiga mshale, afu mimi ndo namfukuzia yule mbogo kule aliko. Kanifukuza yule mzee huwezi kuamini. Unaona? Sipo nilivyorudi. Kanichania nguo zangu. Sasa au wewe ulifika ukaongea lugha yoyote ambayo sio nzuri? Kwa sababu kikawaida mtu hawezi kuanzisha vurugu au kuanza kuchana kuvutia mashati kufanya nini bila sababu sio ya msingi. Nini shida? Au wewe uliongea kauli yoyote ambayo haikuwa sawa katika? Hapana kaka. Mele professional yangu. Eh? Wangapi nishafanyia mpango mtano wameoa kwa ajili yangu mimi? Nakubaliana na wewe kwa sababu nikiangalia Kasim Kangi yule wa kule. Eh. Eh, Westdoli mchumbia wewe. Yule mshenga kwa usta yule. Eh? Eh, yule fali wa bodedi kule na Medisa. Eh, mimi ndo mshenga. Sasa kwa nini kwangu ushindwe? Au ndo mara baada mwisho mara mbili mara tatu unafeli? Hapana. Hapo tatizo kwa kweli mimi sijalijua au yule mzee itakuwa babu baba kwa sababu kuna wazee babu baba humu. Ah, mzao anaika ndani hapo ndo. Eh, baba. Kweli masiara wapi? Sasa unanisaidia mimi. Kweli hapo mimi sijata tufanye nini kwa sababu labda mimi nikushauri kitu kimoja. Okay, kana yule binti ukamsikiliza kuna kitu pengine kwa babake kimejificha. Ndio maana anashindwa binti yake kumwozesha. Huwezi jua kuna siri ndani ya nyumba. Eh? Maana kujengwa nyumba, mapazia, madirisha kwa sababu siri zifichike ndani. Basi mimi nitajua nafanya. Nilichoenda nacho
ndio hichi hapa. Kakataa hata kukipokea. Nitajaribu kukaa na mwenzangu nizungumze naye vizuri, nijue nini tatizo. Kwa sababu huenda yeye akawa anaelewa nini tatizo. Kwa nini baba yake hataki mimi? Sawa sawa. Alafu mimi nitakupa jibu. Fanye hiyo. Unajua mimi bado nashindwa kuelewa. Sasa kwa nini baba yako amekataa? Na hii hali jinsi inavyoelekea, kiukweli inanikatisha tamaa. Mimi binafsi nikatisha tamaa. Kwa nini amekataa? Kwa sababu mimi nilijua anatukatalia tu kwa sababu tunakutana vichochoroni na namna gani hivyo. Sasa nimemtuma mshenga pia kukataa. Anataka kitu gani zaidi hicho? Usalo niweza nami natamani kuuliza pia. Kwa nini baba akatae? Wewe tena uniulize mimi. Baba yako wewe uniulize mimi. Kweli unahisi kuna usawa hapo? Labda pengine mshia kukutana huko njiani, labda mkatofautiana, mimi msiwezi kujua. Kwa sababu ukiangalia kiukweli hana sababu ya msingi ambayo nafanya akatae. Mimi baba yako mara kwanza wewe ndio umenionyesha. Nimekutana naye wapi? Lini? Saa ngapi? Na tumekutana kwa biashara gani? Ipi? Eh? Haya, mimi vijana wenzangu tu kutofautiana nao sijawahi. Muda wote ni kwa zangu ndani. Ndio hivi tofautiana na baba yako kwa kipi? Mimi naishi labda kuna sababu na wewe unaweza ukawa unajua. Kiukweli kila nikifikiria sioni hiyo sababu. Kiukweli sioni kabisa, yani mimi hata sini. Haya, baba yako ameshakataa. Baba yako ameshakataa. Tunafanyaje? Nini baba yangu atakatae? Tabaki hivyo tu, mimi nakupenda na wewe ndio mtu ambaye nafikiria kuishi naye katika maisha yangu. Haijalishi, yani haijalishi. Mimi nitakachokifanya nitaongea na baba. Yule ni mzazi wako. Na ili mimi niweze kuwa na wewe, lazima niweze kupata baraka zake. Unafikiri mimi naweza nikaa na wewe bila baraka zake? Sio kweli. Haiko sawa. Hem, jaribu kukaa na uangalie nini tatizo, ili madi mimi nijue nalitatua vipi. Sawa, mimi nitaongea naye. Pia na yeye na nakubali. Mwingine amepata mshtuko na nimekubali. Una hakika na kuelewa? Na hakika. Basi mimi acha nikaongea na mjomba naye nimsikie anaongea nini, kwa sababu mpaka sasa hivi sijielewi, nishavurugwa kiukweli. Ya ndani una uhakika nini mchana mchana una mihela nini? Mbona ukai kwenye kaa kwenye kitu? Da. Jomba. Vipi umeleta majibu yetu ya usha kwa barua? Da, jomba nimefanya kama ulivyoniagiza. Lakini niseme ni bahati mbaya. Kwa kuwa baba yake amekataa. Baba yake amekataa. Sasa amekataa alikuwa anataka nini? Kiukweli ni mwenyewe mjomba mpaka sasa sijaelewa. Kwa nini amekataa? Anataka nini? Mimi sielewi. Na romani kaja tena kwako wewe. Najua kwenye kwa mkubwa alishindikani jambo. Binadamu mwingine bwana. Hawa watoto wanapendana. Imeandikwa barua, sasa yeye anakataa. Yeye anataka nini kwa? Au kuna ugomvi kati ya wewe na mkweo? Hapana, hapana mjomba. Sasa kwa nini? Ha, umeasikia yeye mkweo? Umeasikia mume wangu. Hai, wewe unashauri nini kabla mimi? Mimi cha msingi mwanangu. Niko nafikiria utafute binti mwingine uoe. Maana hakuna namna. Sasa kama wazazi wako wamekataa, utaendelea kuishi na binti ya watu bila ndoa? Hakuna. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Hakiwezekani. Ndio. Mimi ninachosema kitu kimoja. Naungana na shangazi yako. Huyo mwanamke sasa achana naye. Mjomba, mimi nakuelewa vizuri kitu unachoongea. Lakini mjomba, lazima uelewe ndege wanaofanana ndio wanaruka. Pamoja na hayo, sasa wazazi wake hawataki, tunafanyaje? Hapo hakuna namna, inabidi aruke mmoja mmoja. Kwa sababu kama wazazi wake wamekataa, hakuna namna, hilo ni jambo la heri. Hey. Lakini kama mzazi nakakataa jambo la heri, unategemea kuna nini ambacho kinaendelea? Hakuna. Hakuna. Basi achana naye. Basi mjomba, mimi naomba kwanza nikajifikirie kwa sababu nahisi hivi kichwa changu hakiko sawa. Hakuna, sio swala la kujifikiria mjombangu. Unasikia? Sio swala la kujifikiria. Swala la kutoa maamuzi, wewe mtoto wa kiume toa maamuzi. Unasikia? Na kuishi na binti wa watu bila kuoa, sio ipate ni hatari. Yeah.
mama baki hataki basi. Basi. Hivyo hivyo. Basi. Tafuta binti mwingine mzuri. Mbona kuna binti wengi sana sasa hivi? Hata huyu shangazi yako. Huyu shangazi yako ukimwachia hiyo kazi, mara moja utapata binti mzuri. Wewe mwenyewe utafurahi. Hakuna shida, sisi tunakaa vizuri hapa bwana. Hatuna shida yote. Humu ndani mpaka wapangaji zangu mkubwa na mabinti wazuri. Humu ndani. Mimi na wapangaji zangu wana mabinti zao. Wakuwaoa kabisa mnakwenda nao. Jomba, jomba, mimi nafikiri sawa, nitajaribu kupata ushauri wako. Ingawa najua ni ngumu sana kuweza kumuoa wangu, kwa sababu mimi nampenda sana. Nampenda sana sana. Yaani sisi shangazi pia. Kila mtu anaelewa mimi jinsi gani nakupenda. Sasa sikiliza mpoa. Kila mchuma janga ula na wakwao. Lakini janga unalolichuma wewe utalinda peke yako nakwambia. Hatari unaitafuta. Eh? Barua ya posta imekuja. Na shangaa kaikataa. Kweli? Hata mimi nimejaribu kumuuliza kwa nini kataa. Kimi? Majibu yake ndio hayo hayo, kwamba muda hujafika, muda bado. Ukifika wakati wangu nitaolewa. Ndio majibu yake. Yaani kila siku muda bado, muda bado, muda bado, muda bado. Hivi si ni hayo kwa tulazimisha tuolewe tukakae kwa wanaume zetu tuache kudangalanga au anaona tunapotoka toka usiku tunanyata? Asa unajuaje? Ama pengine anapenda vina kutuonaona. Sio tu nyetu kwa wili tu. Mimi naomba ukakae na baba yako chini. Mkiwa wawili tu na mwingine nani? Sijali bwana mimi. Ila baba yako bwana ana matatizo. Thank you.
nisambazane naye nije mpaka huko ili tujejua vipi. Shem, mimi nizani dangu atakuwa huko, ndio maana tunakuja kumwangalia, lakini nashangaa unaponiambia kwa yupo huko. Mimi nafikiri huo ndio ukweli wangu na hakuna kingine zaidi. Kwangu hayo. Awe sijaongea naye na kama siku tatu. Kwa na wewe pia unanishangaza unavyoniambia yupo huko aliyakuwa ni kwangu hayo. Shem. Unazidi sasa kuchanganya mchicha. Unazidi kuichanganya akili yangu na kuniambia kwa ujaonana naye una siku ya tatu. Siku tatu sijaonana naye. Ila niliongea naye nafikiri majuzi. Lakini bwana mara mwisho niambia kuwa anakuja kwako. Unanishangaza. Sio kila kinachoongeleka kwamba kifanyike. Vingine vinaongeleka tu ilimadi kufurahisha baraza. Ndio hii wewe vitu vingapi umeongea na hujatekeleza. Umeona? Wewe unaweza kusema unaweza kujenga gorofa usijenge, unaweza kufanya nini na usifanye kwa kitu. Umeona? Sio lazima iwe hivyo. Alafu unajua wewe ndio mpenzi wake. Kwa hiyo unapotuambia hivyo kiukweli unatushangaza. Sasa wewe nayo rafiki yangu wewe kitu zima ovyo. Sasa wewe mpenzi wako yuko wapi? Sipo naye. Naoko naye. Sasa unashangaa nini mimi kutokuwa naye mpenzi wangu aliyakuwa wewe mwenyewe mpenzi wako hapo uko naye? Tumekuuliza tu lakini tujue. Amna ni kitu cha kawaida tu shemu. Na mimi nimekuuliza tu kama wewe mpenzi wako hapo hauko naye. Unashangaa nini mimi kuwa mpenzi wangu sipo naye? Kwa mimi nafikiri nyinyi labda endeleeni kumtafuta. Alafu shemu labda nikuulize kitu. Wewe hauna yani marafiki zako wengine au watambua? Maana labda nyinyi watu wa kike mnakuwa na marafiki wapi kila siku? Shemu. Dadangu hana marafiki. Na hana marafiki wapi? Akitoka wako ni nyumbani. Akitoka nyumbani dukani kengine. Bas sawa, mimi labda niseme nitajitahidi kumtafuta na yeye jitahidini kumtafuta. Lakini mimi na imani hayuko around. Kama angekuwa yupo hapa sehemu karibu lazima angekuja. Na atakuja. Mimi sina haja ya kumtafuta sana. Na imani atakuja. Sisi tumekuelewa basi acha sisi. Bas sawa, mimi nashukuru. Chochote nitachokipata nitawaambia. Sasa shem tupe taarifa basi. Ah, taarifa muhimu. Bas sawa, kama utamuona tafadhali naomba. Bas sawa. Joni ni mdogo wangu kwenye moja na mbili usiume. Shuka hii hapa hii itakuzuia na baridi wewe ndio shambani. Nikilipa. Kaze na maana na leo tena na la chini rafiki yangu. Sasa na kuona nyumba na kile kitu kinachoshangia. Ah, sasa mpaka muda huu rafiki yangu mimi sinilali tu wewe niache nilali ndani akija unanishtua tu wadogo Steve kalale mimi nakubali tunakunjua na kuja kulala lakini niache kwanza nilale. Sasa babangu kwa nini nikupe tano? Leo hii mtu umelala naanze kuamsha Steve amka mwana mkaje. Steve amka mwana mkaje. Wakati kuna opportunity unaweza ukatoka ukaenda ukalala pale mazingira yake yule kaa sawa. Tatizo liko wapi? Basi fresh wewe niache mimi nilale kwanza. Ah. Tena usumbue mdogo wangu. Tatizo lipo brother, mimi nalala rafiki yangu kuna mbwa hapo unaona mimi napenda nini tofauti na chumbani unajua unakulala. Eh? Huko kuna kitanda pale kuna sofa. Baki sofa lenyewe ndio kunguni ndio mimi nalala chini. Sio kama napenda kulala hapa. Alafu shuka nyinyi chafu. Shuka safi mwanangu, shuka. Umeona shuka? Ni shuka safi. Yaani toka hivi ndio kufuliwa, wewe ndio mtu wa kwanza unalalia. Sasa unakuwa na mbegu shuka changu mwanangu leo. Mwanakijele. Ndio hivyo anifanya haraka haraka nije kulala bwana. Hizo dharau blazo unaniletea. Na katika maisha yangu mimi bora unichukie kuliko kunidharau. Huwezi kuniacha peke yangu nalala kwenye mbu pale afu mwenzangu umelala ndani unajipepelea dinafeni. Eh? Hivyo michongo gani unaniletea hiyo rafiki yangu? Hivyo ungekuwa kweli ungekubali ungelizika. Eh?
eh? Au kwa sababu hii nyumba ni ya babako? Hata kama ni ya babako, na mimi pia ni ya mamangu mkubwa, eh? Hiyo sio michongo naletea, na sio kama unisikii blaza, mimi unanisikia huko ndani hapo umekaa umeamka. Na bora hata ningekuona kabisa kuna demu umemuingiza, ningejua kabisa blaza wangu huko ndani ameingiza demu. Mimi ningekubali, lakini sijakuona umeingiza mtu yote, mlisoma mwanamke sio nani. Afu uko peke yako. Yaani hapo unanisikia. Yaani unanisikia, na kama unanisikia ndio unielewe hivyo yani. Na kesho mlango huo nikilala tena pale nikiamka nikija tena hapa navunja. Mimi navunja mlango. Afu utamtoa bibi wako kikombe. Kwa sababu wewe umo ndani wewe umelala peke yako au kuna demu umemweka, na demu yenyewe sio demu, ni bibi. Yaani wewe bibi sema unanionea mimi aibu. Kwa vile mimi ndo tayari nishakamata watoto wazuri japo kijijini. Lakini wapo mjini na kamata mabibi wa vikongwe kabisa, nimeshajichokea. Saa ni ile roho ya kubadilika, yani mimi naiona kabisa. Kwa sababu hata mimi sasa hivi nikija naishi hapo kwamba kamshikaji kule ghetto mimi sasa hivi sifanyi. Yaani siku hizo roho yake mfanyeni imebadilika. Afu kichekeze kufanyia wewe hivyo. Wewe ndugu yake kabisa. Kabisa mimi. Wewe mama yake unamhitaji. Mama yake unamhitaji. Unamhitaji mama mkubwa. Sasa sikani kwamba yeye yuko mbele eti kwa sababu bibi mkubwa wake akukazie, wewe ndugu yake hilo kayumba. Yaani mimi nashangaa. Yaani safari hii inakuja ndio kwanza kuna siku zote nilikuwa na kuwa hivi, yani mpaka sometime najiulize, afu ndo akafanya mipango yote mpaka mimi nije huko. Usinyute na usikate tamaa, binadamu ndo alivyo. Unajua kwa nje unaweza kumuona yuko fresh, yani mshikaji yuko poa, yani ana roho nzuri, sura iko poa, yani ana ule ubaya. Wewe mtu akiuma kuja hapa kufanya nini? Kupambana, yani sambana, yani nasema ni bora kufanya nini? Fight. Sasa kama unataka kufight mwanangu, mimi sikuvunji moyo. Mimi nitabaki kukupa moyo. Mwelewa si. Wewe kikubwa kwamba mchane. Mpange mpungukie. Bwana blaza unachokifanya sio fresh. Inawezekana kwamba mimi nilalala hapa, wewe unalala ndani. Ah kweli. Yana kula kiosi kikubwa nikatulia, yani kwenye kitanda unalala pale chini na kwani. Kama yani kama ulikuwepo yani mwanangu, mimi sasa ile feni nini mzee anachungulia ndani nasikiliza ni mzee. Na mkani. Yani mwisho jana tu yani hapo nimeona da ukamwe. Nikaamka ile ganganga ile chepe kidevu yani ile oa mimi nitavunja mlango wenyewe wa ukamu mimi nalaza kwenye mbumbu pale mwenyewe hapa nyewe. Siku hizi kuna mimbu inaitwa dengua, ni mimbu dengua hiyo, lazima ulime panado. Sasa ndo nashangaa, afu mimi ndo nimesikia huku ujue hiyo, afu unalala pale na kishuka vipi, yani unajikunyata ni kama mtoto mdogo hivi, akati wewe ni mtu mzima unalala kule ndani fresh. Mimi nimechoka yani maisha yani ya kijijini, au sio bwana, kulala kwenye kitanda cha kamba yoku tena kutana maisha tena hayo hapo. Sasa kuna sababu gani ya kujadala? Sasa mimi mkazie kwa hiyo sababu gani? Mule hadi demu, awali kuja demu. Sijamuona hata siku moja afu yana ndio kuna demu afu ya sikia huu sasa kaka, hiyo tabia gani ndio leo mbaya. Mimi shachoka maana kwa basi ipo siku tutashtukia na mimi na kuja nimeoa baba. Nimesha kuja kudondosha bwana, mimi mazingira nishachoka. Wewe usijali, ni kama ndio hivyo. Wewe tu kwa sababu pale yeye mama mtu sasa hivi afanya nini? Hayupo. Ah, yeye muda wote kitaka kuingia. Ingia. Da, kuna mimi hata kama nikija na mama mtu yani ile fresh. Ah, fresh tu wewe tu mwanangu, sio sasa kwa sababu uhuru. Da wote yani ukijisikia kuangusha mwanangu, unakuja kufanya nini? Kuangusha. Wenyewe yani ndio vile tukesho na mchana na mimi nikionana naye popote basi mimi lazima nitamwambia tu bwana blaza unachokifanya sio vizuri, kwa sababu mdogo wako isikani mimi nimekuja toka saa 2 tumekaa nje mpaka nafikia muda ambao sikia sana mwanangu. Mimi ndio mpaka sasa hivi kuja. Ningo kufanya mali. Na kufanya maarifa sasa hivi yani. Wewe ule mazingira mengine vai? Ya pata. Bali ta fresh. Kabisa ni kiki. Uwezi kuvaa.
kuja hapa mimi sijapenda kabisa. Nataka nilale. Na sijajua ndani kuna nini. Na kwa nini unanikataa? Unajua, kuna muda dunia inakwenda tofauti na maisha tunayoishi. Lakini pia kuna muda maisha yanakwenda tofauti na dunia tunayoishi. Dunia sio mbaya. Ila wanadamu
laiti ungeupasua moyo wangu na kuangalia, ungeona kabisa ni kuna majina yako yote matatu, Fadia Nyamuyugu, yapo katika moyo wangu. Fadia, Fadia, mimi nakupenda. Kweli mwembamba, yani yani unahifadhi vitu yani kama mapenzi. Ambacho nataka nikubidhi. Wewe una imani kabisa nikifanya hivyo Fadi anaweza akalifanya ile jambo lile jepesi? Mimi nina 100% kabisa na uhakika na kitu ambacho nakiongea. Fadi ndio kila kitu. Yaani ndio mchezeshaji bali. Umeona? Wewe anza vitu. Nisikilize mimi. Akipiga simu usipokee, akituma message usijibu, kama vipi kata kabisa ili mradi swala langu liende vizuri. Na kuomba ndugu yangu. Mimi naona kama kuna kutakuwa kuna mpango mwingine bora uniambie kabisa ndio nini kufanya kwa sababu mimi sina imani kabisa kama nikimwambia hivyo. Au nikifanya vitu kama hivyo naweza kukubali nini mchongo kana fresh poa. Wewe niamini mimi namjua yule penda penda. Yaani wewe yule pale yule penda penda. Yaani ukifanya hivyo tu goma limeisha. Nisikilize mimi. Yule lazima achanganyikiwe. Ukija hapa unambana fresh anakuambia kila kitu. Ina maana kutokupokea simu zake, kutokujibu message, uone ndo kafanikiwa kwa asilimia 1000. Yaani nina asilimia 1000 sawa kama. Uhakika. Kama kuna mpango mwingine brother, hebu niambie. Sababu mimi sioni nipo. Mpango ndio huo. Wewe tuondoke bwana. Mpango ndio huo. Tuanze tu bwana. Taenda jela shauri yako. Acha mambo yako bwana. Mimi mapenzi. Huwezi amini ni jinsi gani ninavyompenda Steve. Shoga yangu na wewe siku moja tu. Mangu siku. Mapenzi yana siku moja, sekunde tu. Toka kupenda mtu hapo hapo. Uweze kuniambia mimi nampenda, nampenda, nampenda. Kuisha kadhalika niteka kwa kila kitu. Haa, kufanyaje? Mamangu, Steve sikuza mkei simu. Hajibu meseji zangu. Na mna mwingine nikimpigia hapatikani. Mna mwingine ananikatia simu. Mengi. Ila umejua nini tatizo lake? Kwa sababu inawezekana ana matatizo, wewe unaongea hivi. Mima wewe mjutu. Sipo na matatizo yoyote yale. Ananifanya mimi makusudi kwa sababu anajua mimi ninampenda. Wewe Mungu. Wewe Mungu mpaka usemeane na matatizo yoyote. Inawezekana mtoto wake akawa na matatizo kwa sababu Steve namjua vizuri sio kufanya hivi. Kama mimi Steve kama nilikasema. Mimi ndo maana mara kwanza alinifuata nilimkatalia kata kata kwa sababu nilijua anaume ndivyo alivyo. Wakikufunua, hawana tina mpango na wewe, hawana habari na wewe, wanakuacha, wanakusahau, wanakudharau kabisa. Na maana mimi nilikataa kabisa mambo haya. Ah. Wewe ndio uchangamke, yani wewe uchangamke. Nenda kwake mama mfate muongee, muyajenge. Sio ukae useme nimemfuata, nimemkimbiza. Ah ah. Yaani anakimbia wewe unakimbia naye. Steve huko huko anashika bega, anashika shati. Sasa wewe kaa, oh Steve. Sika fanya mfate mama ongea naye. Mimi nahisi kwamba ana mwanamke, ana mwanamke wake ambaye kashaona mwanamke, apata mwanamke ambaye anaona yeye anamfaa. Mimi tena kashanipiga teke, kashanipiga kikono. Kwa hilo hapo mimi sikuamini. Steve kwa na wanawake? Hapana. Mimi ninavyomjua Steve hayuko hivyo ninavyomuelezea. Sawa, mimi nitajaribu kutafuta tena.
Tamtafuta kari ya wezo kusabu mimi ndo mwenye shida. Acha tu nikupe. Na wewe na wala katika ile manunuzi ile simu kuchangia hata shilingi 10 yako nyekundu. Kwa hiyo mimi ndio mwenye mamlaka kupokea simu zako au kukujibu message zako. Steve la yako jibu mimi hivyo. Ulitaka mimi nimjibu nani? Kwani mimi hapa mimi naongea na ukuta? Steve mimi nilijua tu. Nilijua kwamba eti ndio kinachotokea. Na maana nilikataa kukupenda Steve. Sasa kama ulikuwa unajua ndio usingenipenda sasa.
umenipendea nini? Na kwa nini mpaka sasa hivi uko hapa? Wao uko hivyo. Mbona naisi kama bila sikujui sasa hivi Steve? Umepata la nini? Hivi si ni wewe unanipata na kaniambia kwa unanipenda na hata niumize. Na yeye anafanya nini? Yale ni maneno tu ya kukupata wewe. Tena usitaki kunisababishia matatizo unajua Fadi. Sawa? Kuna vitu ambavyo vinaendelea katika familia yenu alafu hutaki kuniambia ukweli. Sasa kama unataka kunisababishia majanga, mimi nataka nikwambie, nataka hayo majanga nijiepushe kabisa. Sebu sisi kocha kuna matatizo. Ina maana mimi ni chizi? Hakuna matatizo, sasa mimi nakuogopea. Mimi ni chizi? Sebu hiyo sio kweli. Nyumbani kwetu sisi hakuna matatizo, Steve. Mbona unaelewi? Fadi unanificha. Na katika maficho yako na unificha, siku nikija kugundua mapenzi mimi na wewe tena basi. Sasa ndio nyumbani kwetu kuna matatizo. Lakini sio wote wenye matatizo. Ni mtu mmoja tu ndiye mwenye matatizo. Ni nani? Ni nani? Ah. Ni nani? Dada wangu ndio mwenye matatizo. Mzee? Mzee? Mzee. Yeah. Kabas. Tango kozaliwa, sijaona njiwa manga kusema mama. Tango kozaliwa, sijaona njiwa manga kusema mama. Yeah. Karibuni, karibuni. Karibuni sana. Asante babu. Babu mimi nina shida. Inaona. Inaona. Itangono. Itangono. Yes. Ni kweli inatatizo. Inatatizo tena kubwa. Inatatizo hilo. Siwezi kutembea kabisa. Kwa nini? Yeah. Kwa sababu ewe wasasi yako inekuomba katika msemo. Waliniomba katika mizimu? Yeah. Na mbona babangu mimi akwangu niambia hilo? Hawezi kukuambia kwa sababu kwanza wewe ni mtoto mdogo. Na sida yao ilikuwa ni mtoto. Ikabidi waende katika mizimu. Wakakuomba wewe. Ndio ikapatikana wewe. Sasa basi. Haitowezekana tena kutibiwa kwa njia nyingine yoyote. Kwa hiyo wewe ni mtoto wa mzimu. Sababu kama mimi ni mtoto wa mizimu na wewe unaongea na mizimu, kwa nini usiniombe basi waniachie? Babu mimi nimechoka kila siku kutumia dawa. Sambala deck. Unanifundisha kazi. Unalazimisa. Pana. Sikiliza. Mimi inaweza ikakutibia kama ingetupiwa jini. Kama matatizo yingine yoyote, lakini si tatizo kama hili. Tatizo lako wewe ni mtoto ya msimu. Labda msimu wenyewe ikuachilie holo. Basi babu, hakuna namna yoyote ambayo unaweza kufanya basi. Hata tatizo hili likapungua kwa upande wangu. Correct. Sasa. Tatizo wewe. Damu inaganda. Damu inaganda. Damu inaganda. Ndio maana utazunguka kila sehemu utapata tatizo la tatizo hili. Kwa kuwa wewe una dawa yako, hiyo ndio itafaa kutumia. Bila hivyo sina mtu mwingine hapo.
Uhakika kabisa wewe matatizo hauna. Mimi sina matatizo na kuna mtu mwingine yote mwenye matatizo zaidi ya dada yangu. Lakini Steve, kwa nini unanifanyia mimi hivi? Mimi nikataka kukupenda tangu mara ya kwanza, kwa sababu nilijua lazima utaniumiza tu, bali kwa sababu nikukupenda. Ah, ndio maana nakuomba msamaha mwanangu. Au unataka mpaka nipige magoti tena watu wajue nini kinachoendelea hapa? Sema nilikwambia, kwa sababu nikukuumiza. Na wewe unataka kufanya nini? Kuniumiza? Yani sijakuja kwa ajili ya kujibu maswali, mimi nimekuja kuchukua dawa. Alafu kitu kingine, mimi dawa naichukua kama akiba. Wewe umeshanijibu kwa mdomo wako, kwa makono mna matatizo. Uende litatizo likijirudia tena. Steve, kama sina matatizo, sio katika familia yetu ndio napiga kasi. Kwanza nikwambie tu asante kwa kuniletea dawa. Mimi nafanya vipi dawa? Mimi naona kama dada yake anguka. Anachukua dawa. Naomba ili swala lilifanye mwenyewe.
uniache humu ndani nifanye mwenyewe, nitafunga milango yote nitafanye kila kitu kinachowezekana ili mradi niweze kumsaidia. Hiyo ni lazima uamini katika chochote. Sasa wewe tayari hii dawa uamini, mimi naamini 100% kwamba hii ni dawa na inafanya kazi. Sasa hizo ni za shirikina. Uliamua kunificha mimi. Unajua wazi mimi nakupenda wewe, na unajua wazi kwamba mimi sina mwanamke mwingine zaidi yako. Wapi wewe uliamua mimi kunificha matatizo yako? Ni nani ambaye wewe unakwenda unamwambia matatizo yako zaidi ya mimi? Ifikiri huo ndio upendo ambao wewe ulikuwa unazungumzia? Huo ndio upendo ambao wewe ulikuwa unazungumzia siku zote? Umenikosea sana. Alafu kitu kinachoniuma, wewe sio mtu wa kunifanyia hivyo mimi. Ni vitu vingapi mimi na wewe tumefanya? Ni siri ngapi mimi na wewe tumeambiana? Mwai hii unifiche. Sina thamani kwako, si ndio? Kuna mtu mwingine akumwambia matatizo yako, si ndio? Asante sana. Ila jua umeumiza moyo wangu. Najua nimekosea. Najua kweli. So kukosea, demu langu sitaki ushiku mashaka, sitaki ushiku waswasi kwa jili yangu mimi hili. Ipi hili, laiti kama nige kuambia kuwa mimi naumwa, naumwa juu. Usinisemee moyo wangu. Usinisemee moyo wangu. Sio nilewa. Tena usidiliki kusemea moyo wangu. Mimi ndo najua jinsi gani nakupenda wewe. Wewe unajua jinsi gani mimi nakupenda. Unaelewa mimi naumia kiasi gani katika moyo wangu. Mambo mangapi mimi nimefanya kwa sababu yako? Shida ngapi nimepata kwa sababu yako? Wapi leo hii unakaa unasemea moyo wangu? Unajua jinsi gani umenikwaza? Sijipenda. Sijipenda hata kidogo. Sikufanya kwa mbaya. Nilifanya kwa sababu nakupenda. Na nilihofia kukupoteza zaidi. Ningezaje kukwambia? Ningezaje kukwambia kwamba mimi nachezwa ile na Kiswahili? Na unajua fika hata babangu hataki. Hataki kuniona mimi nikiwa na wewe. Mimi naishi kama marehemu tu. Naishi kwa dawa mimi hivi. Ningekubali. Nisingeweza kukwambia. Kama nilikubaliana kukupenda wewe, ilimaanisha hakuna mwingine zaidi ya wewe. Na kama nilimaanisha hakuna mwingine zaidi ya wewe, natakiwa nibebe matatizo yako kuwa ya kwangu, sio kitu kingine. Na moja kati ya matatizo ambayo natakiwa niabebe kuwa ya kwangu ni hayo ambayo wewe unayo. Upendo ni kuambizana ukweli. Pasipokuwa na ukweli hakuna upendo. Wapi wewe unanificha? Ina maana hauna upendo. Sikutaraji kama siku moja unaweza ukafanya kitu ambacho umekifanya. Ingawa wewe mwenyewe unahisi uko sawa, ila jua umenikosea. Do you love me? Umetambua kosa lako?
nimeshatambua tatizo lako ni nini. Nimeshatambua tiba yako ni nini. Nilimtuma mshenga babako akakataa. Nimetuma watu wa kila aina babako amekataa. Nahitaji niende mwenyewe. Nataka nionane na babako. Nahitaji nimwelezee hisia zangu aelewe jinsi gani mimi nakupenda wewe. Na imani atanielewa. Kuna mtu yote anajua ni baba. Wako ndo umefanya hayo yote kutokea. Laiti kama ungekuwa mkweli kwangu, yasingetokea haya. Ila kwa sababu nimeshajua tatizo lako ni nini, nahitaji nimalize tatizo. Nahitaji nionane na baba yako. Tena na wewe ukiwe. Hata mimi nisikie vibaya. Sikutegemea hata hivyo kwamba hali ingenikuta nikiwa mikononi mwako. Mara nyingi baba ndo mtu pekee anayejua matatizo yangu. Pengine inawezekana wewe kwa watatu. Nilihofia. Lakini kwa hiyo mwenyewe utajua. Sawa, lakini babangu sio rahisi kama unavyofikiria. Babangu unamjua ni mkali sana. Mjomba, mimi kwanza nina furaha mjomba, na pia nimeleta taarifa za furaha kwangu. Baba yake amekubali. Basi kama amekubali, tuko pamoja na mimi. Kama amekubali wewe bwana, tuko pamoja. Hayo ndio niliyoyataka mimi. Mume wangu, hilo ni jambo la heri. Hata sisi si kwamba tulikuwa tumpendi binti, hapana. Tulikuwa tunampenda, lakini
baba alivyokuwa anakataa ilikuwa ni ngumu. Hey! Mimi nashukuru mjomba kwa sababu kama unavyoelewa kuna mwanamke ninayempenda zaidi. Nampenda sana. Naona. Unajua mjomba, mlikuwa mnanielewa vibaya mimi. Mlifikiri labda mimi nataka kuvunja mapenzi yao. Hapana. Nilitaka ifuatwe sheria huyu mtu. Mtu huyu wa serikali anapoleta matatizo chumbani mwako huyu, unafungwa wewe, hakuna hata nani ugombeaji hapo. Lakini madhari kakubali mwenye mtoto wake. Basi ile tuko pamoja, mimi nashukuru sana. Mimi mjomba nafurahi. Kwa hiyo kilichonileta ni tupange mikakati ya ndoa inakuaje na vitu vingine. Hilo halina shida. Naona mama unampenda sana huyo. Na mama mashallah. Toto mwape. Toto. Huyo anapigwa piko, akipigwa piko huyo anakuwa mpya. Kiwangu mpiga piko. Awe mpya. Piga piko awe mpya huyu. Sema gharama zote kwangu. Piko nini kwangu? Eh, mke wangu nataka nini? Amepatikana. Wewe vyoma vyoma. Ah, kama na kuona vile sio sio. Kaka. Raha sana. Yaani raha. Basi mimi nashukuru mjomba na nafurahi sana sana kama umelipokea. Na unajua wewe ndo mkubwa pekee ambaye umebaki kwenye familia hii. Sawa sawa. Kwa hiyo ndo maana inapotokea tatizo lolote lazima nije kwako. Na nimepambana mpaka kuhakikisha hili swali na mimi nashukuru kwa upambanaji wako. Wewe kidume umepambana mpaka umefanikisha hili swala. Hongera sana mjomba. Hongera sana. Mimi nashukuru. Basi hizo mambo yote niachie mimi. Shughuli yote hapa hapa patakimbika. Hapa panakimbika hapa. Si unanijua mimi? Bila kuelewa mjomba. Na ndo maana swali nikaleta hapa hapa. Limefika. Eh. Love means sacrifice. Kuna muda inabidi upambane ili kutafuta furaha yako. Kuna muda inabidi ufanye unachokiweza ili kutengeneza furaha ya mtu ambaye unampenda. Upendo hauji ila unatafutwa, hautengenezwi ila upo ndani ya moyo na unajitengeneza wenyewe. Jifunze kupambana kwa mtu unayempenda. Pia jifunze kupambana ili kutengeneza furaha yake.